Woman of impact kutokea nchini Burundi, mama wa watoto wawili, Hozi Irakoze, mmiliki na YouTuber, pia ni mtangazaji wa channel yake mwenyewe inajulikana kwa jina la Siren Vibes TV, huko mtandaoni YouTube, na anayetumia Instagram inajulikana kwa jina la Hozi Irakoze huko Instagram. Ameamua kuyadhihirisha mapenzi yake kwa watoto wake kwa kuichapa tatu inayosomekana kwa majina ya watoto wake wawili ambaye ni El Gibo na El Olam. Mama huyu ni baada ya watu tofauti kuja kwenye picha hiyo na kucomment, ambako nimeamua kusogezea historia hii na habari hii ambayo mama huyu kwa kupiga hatua ya kuyaonesha mapenzi yake kwa watoto wake ameona ya kuwa the best way ya kuyafanya hayo ni kwa kuweza kuichora tatu ya watoto wake wawili hao majina yao kwenye ngozi ya mwili wake, na hapo akafatisha caption inayosomekana ya kuwa nimewabeba tumboni kwangu miezi mitisa, nimewabeba rohoni mwangu, nimewabeba nafsini mwangu, na sasa nimeamua kuwabeba kwenye ngozi ya mwili wangu. Ni Hozi Irakoze ambaye anajulikana kama Mkristo, ndio dini yake ambayo anayabudu ndani ni Mkristo, na hapo katika tatu hiyo ameamua kuiweka aya ya Biblia au verse biblique inayosomekana kwa Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9, ambayo ni maandishi yanayopatikana katika Biblia takatifu yanayosomekana kama bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ndiyo maandishi baada ya kuandika majina ya watoto wake kwenye ngozi ya mwili wake. Hozi Irakoze, mtangazaji na mmiliki wa Siren Vibes TV, Hozi Irakoze, mama watoto wawili, aliamua kuiweka aya hiyo kwenye mwili wake inayosomekana Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Watu tofauti hapa walikuja na kuweka comments za tofauti, wa mmoja wakifurahishwa na jambo ambalo ameamua kulifanya kwa kuonesha mapenzi yake kwa watoto wake hao wawili. Wengine hapa walikuja na hakukujali nini ambaye imemfanya andike hivyo, ila wakasema tunakukaribisha katika ulimwengu au familia ya wachora tatuu. Kwa kawaida wa kibinadamu, maisha ya kila siku yametuaminisha kweli ya kuwa wachoraji wa tatu si wa dini ya Kikristo, lakini huyo star kutokea nchini Burundi ambaye ni Woman of Impact ameamua kuyafanya mahamzi hayo baada ya watu tofauti duniani kuyafanya hayo. Yeye si wa kwanza kuyadhihirisha mapendo yake kwa watu au watoto ambao ni wake wa kuwazaa, baada yake au kabla yake wengi wamefanya hivyo na wengine bado wangali watafanya hivyo. Harmonize, msanii kutokea nchini Tanzania, mwimbaji wa mziki, ameamua kuyachora majina au herufi au majina ya mpenzi wake Kajala Masanja alipokuwa kwenye mahusiano naye. Lakini inaeleweka, Harmonize ni msanii na mwimbaji na ni Muislamu, si Mkristo, ila kwa Kristo imeonekana ni gumzo kwa mmiliki wa hiki kipindi au msimamizi wa hii online TV Siren Vibes TV kuja na kuichora tatu inayosomekana majina ya watoto wake wawili pamoja na aya ya Biblia Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Watu wengi wameweza kucomment, ila Mokanzi, yeye moja katika master wakubwa kutokea nchini Burundi waimbaji, aliamua kucomment na kusema tu karibu katika familia ya wachora tatu. Unaonaje? Unamsimamo gani wewe? Unaona mtazamo gani? Tusijali dini kwa kuyafanya maamuzi ya tunayoyafanya kwa watu tunaowapenda. Unaonaje alichokifanya mtangazaji huyu na mmiliki wa online TV inayosomekana kwa Siren Vibes kutokea Burundi? Wewe mtazamo wako ni upi? Amefanya jambo nzuri au baya kutokana dini lake na maneno ambayo ameandika pale kama aya ya Biblia? Niambie sehemu ya comment. Basi bonyeza like, comment na subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.